huko State House. Lakini tulipata kama barabara imewekwa kisiwi, kila kitu imefungwa. Tukaenda kwa jaji Maraga hapo Supreme Court. Tukasema mkubwa, barabara imefungwa. Akatoa oda, akasema nenda mfungue barabara na safari ianze tena. Jamaa bado wakakataa kufungua barabara. Sasa tukaona badala ya watu wengi kukufa, tutafute njia nyingine kwenda Nairobi. Sasa tumerudi kwa barabara ya Kericho kwenda Nakuru, sasa tunaimani kwenda Nairobi. Sinaona tena hiyo barabara, nimegundua hiyo ya Kericho Nakuru ni super highway, inabeba wananchi ya Kenya yote, sio kama ya nao ambayo ni one lane peke yake. Sasa sasa hivi tuko katika handshake ambayo ni super highway. Sisi yote tuko katika hiyo barabara tukiongozwa na Raila Amolo. Jambo la pili, nataka kusuta wenzangu, viongozi wenzangu, watu kama mheshimiwa Murkomen ambaye wanabweka, wanasema kila wakati Raila amefanya hii, Raila amefanya lile. Sasa jana alikuwa anasema Raila anahamisha watu huko Mount Forest. Juzi walisema ati wale wamepeleka deputy president huko ICC, tena wamepatikana kwa ofisi ya rais. Simulisikia hiyo? Na sisi tulijua tangu zamani, propaganda walieleza ati wale walipeleka watu ICC ni nani? Si walisema ni Raila? Tena sasa hivi wanasema ni wote Uhuru ndio wamepeleka deputy president. Sasa tunataka hii porojo, watu wamechoka naye, mambo ya kila saa kulaumu Raila iishe. Si namna hiyo? Sasa tuko katika inchi imeenda mbele. Mambo ya ICC, mambo ya Mau Forest ni mambo ya zamani. Sasa hivi tuko katika war against the corruption, tuko kwa handshake na tuko kwa big four agenda. Wakina Murkomen bado wako gizani huko, wanaishi misuni bado. Haona bali. Jambo ya mwisho. Kuna viongozi wengine wenzangu ambayo sijui ni kiziwi, sijui ni kipovu, sijui ni bubu, sijui hawaoni. Maovu ikifanyika hawaongei. Wanasema kwa nini Raila aongee asiongee? Kwa nini wewe una mdomo wa kuongea jamani? Kwa nini Qur'an imeandika ama Biblia ati maovu ikifanyika hapa Kenya ni Raila peke yake ndiye aongee? Tena wengine ni principal ya NASA. Wanasimama mbele ya watu wanasema sikuishi Raila iko kwa nje, kwa nini asiongee? Wewe una mdomo ya kuongea? Ama wewe ni bubu, ama wewe ni kiziwi, ama wewe ni kipofu? Uone. Shetani asiende zile mlio. Baba ameongea ya kutosha na ataendelea kuongea. Na sikuishi hawezi ongea hivi hivi kama zamani. Sikuishi yeye status yake iko juu kuzidi watu wote hapa Kenya. Atakwenda sana kule ajaribu kwa. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Chino Achebe. Aliandika kitabu kingine ambao alikuwa anazungumzia president wa Nigeria, alikuwa anaitwa Shehu Shagari. Na akasema huyo Shehu Shagari alikuwa mtu mzuri sana. Na ingawaje alikuwa president wa Nigeria, lakini hakuwa anaishi Nigeria. Hakujua ni nini inaendelea Nigeria. Kuna wenzetu ambao wanaishi katika nchi hii inaitwa Kenya, lakini hawajui ni kitu gani ambao inaendelea Kenya. Unajua wakati ambao Raila Amolo Odinga na Uhuru Kenyatta wanashikana mikono, na naomba kama wengine ambao naona wanatuashishi, ukisoma hiyo mkataba ambao iliwekwa sahihi na the people's president and President Uhuru Kenyatta, ilikuwa namtaja Raila kama his excellence na Uhuru pia his excellence wawili. Na hiyo imetokana wakijua nilipata hii kitu naita Biblia ni kitu muhimu sana, kwa sababu Uhuru sold by the Bible na Raila pia ameswear by the Bible. Sasa ilikuwa handshake ya watu ambao wanishika Biblia na wengine ambao hawakuwa wakati wa kushikia hiyo Biblia ndio wamekuwa wanywaji zaidi. Na tena baadaye kulikuwa na miujiza mkubwa sana. Uhuru Kenyatta amesimama mbele ya halaiki wa watu prayer breakfast, akasema ndugu yangu Raila Amolo Odinga, hebu kuja hapa na kuomba msamaha ya yale ambao pengine nimekosea, nimekuachia. Na Raila pia akasimama akasema ndugu yangu Uhuru Kenyatta,
wewe pia makosa ambayo nimekufanyia nimekuachia. Alafu akaita Ruto, wakati anaita Ruto wakamwambia Raila amwambie Ruto kwa sababu hiyo ni lingi tofauti. Akaita Kalonzo. Wewe Kalonzo pia kila mtu aombe msamaha. Kwa hivyo kuna kitu ambayo inaendelea Kenya hii ambayo ni muhimu. Tunataka tulete marekebisho katika katiba yetu. Katiba irekebisho. Na tukae chini kwa sababu wakati kulikuwa na Kilifi draft watu waliona kwamba hiyo ni yaya. Na hii draft ambayo sasa imekuwa katiba ya Kenya, you are not chief the chief justice. Hata wewe umefanya mapendekezo ambayo zilifikishwa katika Senate kwa mambo ya petitions, wakati ambayo presidential petitions zinaweza kusajiliwa, ukasema inatakiwa iwe na marekebisho. Sasa unafikiria Murkomen anajua sheria kuliko his lordship the chief justice of the Republic of Kenya. Si haja pengine hata kufika kwa hiyo kiwango. Hiyo si kitu rahisi, hata mimi urengo kufika hapo sasa nimechelewa. So I want to appreciate the chief justice. Hiyo ni kitu ambayo ni muhimu. Huyu kijana ambao tunafanya harusi yake ya mwisho, walikuwa wanasema ya kwamba he liked saying a soldier never dies. Soldier never dies. And soldiers exist by waging a war that is going to save a country or a people. And this war we are in Kenya is going to save the country if we are speaking the truth. Chief Justice alisema ya kwamba fidelity to the constitution and the law and the fear of God. Hiyo ni matamshi ya Chief Justice. Lakini mimi naongea, naongeza, the truth shall set you free. Murkomen anajua akisema mambo ya Mau, walikuwa hapo badweleni hawa kujua. Na sasa wanajua hawajui. Uongo mtupu. Kwa sababu wakati tulikuwa katika ile cabinet ya Raila na Kibaki, ni cabinet ambayo ilipitisha hiyo maneno. Na His Excellency Raila Amolo Odinga akasema hataki mtu aumie katika hizo evictions. Sasa Murkomen anasema yuko ndani ya serikali na evictions inaendelea. He has no answer except to blame Raila Amolo Odinga. Kama kuna mzee alizaa mtoto ambayo ako na hali ya upumbavu, Murkomen ni moja ya vijana kama hao. Na ni kweli, kwa sababu wanajua Raila hana jeshi, hana polisi, na anasema Raila is the one who is evicting the people from Mau Forest. Boynet ndio Inspector General. Hata siku moja tulikuwa na pamoja na Inspector General kule kwa Murkomen. He must know that the league Raila is playing is far above where he will never get in his life. Your Excellency, I was very impressed when you were in South Africa. I am seeing you hand in hand with the President of South Africa, Cyril Ramaphosa. Mukishikana bega kwa bega. Hebu Murkomen aende huko South Africa tuende. Atafika huko. Atafika huko kweli? Hapa kuna kitu. Hata uulize Kibaki, Raila ni nani? Wewe aende ulize Kibaki, Raila ni nani? Na hata Ruto sasa anaanza kujua Raila ni nani. Wakati analala usingizi anajua Raila ni nani. Na pengine anaota, lakini kama angekuwa rais kwenda kwa huyo baba ningeenda. Lakini Uhuru akalete mambo mengine ya life audit ya kutafuta wezi. Sasa kufika kwa Raila, anasema pengine Raila atamuuliza mambo ya zile hoteli ziko Nairobi, zile mashamba na nini. So we are saying
people, one nation under one law and one constitution. And that is what Raila Amolo Odinga and Uhuru wants to do for us so that we have peace and prosperity in this country called Kenya. Where every Kenyan, wherever you are born, you can walk as a proud Kenya free without worrying about who is on top of your government. Now, in a country where everybody obeys the law, beginning with policemen, they must also learn to obey the law. Some of them don't understand the law and they need to be told what the law is. Asante sana. Hello. Na mimi na Uhuru tuliungana mkono tukamwambia tutatembea pamoja. Mbeleni hapo ilikuwa Raila akipiga kelele unasema oh hiyo Raila anabweka tu. Ati hiyo ni fitina tu. Walikuwa wanatetea hao wizi. Tukaongea juu ya mambo ya NYS wakasema hiyo ni uongo. Tukaongea juu ya mambo ya idara ya afya kasema ni uongo. Kuongea juu ya mambo ya Eurobond kasema ni uongo. Sasa ukweli zinatoka. Sasa ukweli zinatoka. Eh, kwa sababu tulitafuta mbinu tuseme tufuate njia tofauti. Na huyo amesimama pale, mimi nimesimama hapa. Tunasema hii mnyama mpaka tuue. Na hakuna huruma. Na hivi itaendelea mbele upende usipende. Itaendelea mbele. Hii ni ukweli. Tulifika mahali ambaye tuko kwa njia panda. Na tukasema tuketi chini tuongee. Na tukaongea na Uhuru na tukakubaliana. Yale maana athiri maendeleo katika taifa la Kenya tukatambua. Kama daktari ambaye anataka kukutibu wewe. Kwa kwanza akupime. Ashike mkono yako asikie vile damu inatembea. Achukue ile nyingine yako kwa sikio. Ile aweke kwenye kiherehere yako ili vile inapiga. Alafu achukue ile kipima joto aweke hapo kwa kofu yako. Sio? Aikuwe na sindano, adunge, atoe damu. Atuweka kupimo. Apewe wewe hile chupa ngine, weka mkojo hapa. Sio? Eh? Asinagine, upigwe picha. Ndiyo sasa atijua ya kwamba, hii jamaa, ugonjwa yake ni hii. Hii ni ana malaria, huyu ana bilhazia, huyu ana hile kubwa hile. Sio? Mwuse ukingi uweze kumpatia ile dawa ya malaria. Tunafanya kazi bure. Kwa hivyo tukapima kuona Kenya hii hatuna taifa. Kenya imegawanyika. Vijana wana shida. Kuna hasira mingi kwa watu wa Kenya. Manake vijana wakienda kufanya mtihani ya kupata kazi, sahili ambaye ametangaza jina yake inajulikana kama atapata hiyo kazi, hata hatapata. Manake sema tu huyu ni Busiri. Huyu ni Ongwae. Najulikana waenda pande hii. Huyu ni Wanyango, ngambo hii. Wanyama, ngambo hii. Kuna watu ambao wanatafuta, sio? Ukabila ni adui mkubwa. Alafu ubaguzi ya kiuchumi. Kuna eneo zingine ambayo ukienda barabara ni lami. Kuna stima. Kuna maji ya mfereji. Eneo zingine wanaume wanawake wanabeba ile debe makilomita 10 kwenda kutafuta maji. Hii ni Kenya. Hii tukasema ingine ni mambo ya ufisadi. Ingine tukasema mambo ya uchaguzi. Uchaguzi nakuwa kama vita. Watu kama uchaguzi nakuja ni vita kabisa. Alafu anakwenda kuiba kura. Mimi najua kuna wabunge wengi wako kwa bunge ambao hawakushinda.
hata ma senate, hata ma gavana. Lakini zimeweka tu pale. Alafu ingine tukasema ni mambo ya ugatuzi. Ugatuzi tulisema ndio muhimu zaidi katika katiba letu. Lakini haifanyi kazi vile tulikuwa nataka ifanye kazi. Hayo yote tumeweka ni points 9. Na kila moja tutafuata. Sasa kuanzia mwezi ujao tutakuwa na kongamano kubwa, National Conference on Corruption. Hiyo ndio ile tume tumeweka pamoja na Uhuru itaanza na kazi. Pale ambaye atuendi pale atikuambia wa Kenya ufisadi nini? Hapana. Nataka wananchi, wakilishi wananchi wanakuja pale kuambia sisi vile wanafikia kwa sababu ya ufisadi. Na vile wanafikiria tunaweza kutatua hii shida. Kwa hiyo yanamaanisha kwa kutoka chini kwenda juu. Bottom up, not top bottom. Sasa ya siku tatu. Baada hiyo tutaingia kwa mambo ya ugatuzi. Tutaingia kwa mambo ya ufisadi. Na sio ufisadi, mambo ya uchaguzi na kadhalika. Ili tuweze kuboresha utawala katika taifa letu. Na hii mambo ya kushikana mkono. Tumepata pongezi kila mahali. Juzi nilikuwa kule India. Waziri Mkuu wa India Narendra Modi akanipongeza kwa kushikana kwa pamoja na Uhuru na kusalimiana na kusema Kenya iende mbele. Juzi Obama alikuwa hapa. Sielepongeza. Jana mimi nimetoka Afrika Kusini, nilikuwa mgeni wa Rais Cyril Ramaphosa. Ramaphosa akaniambia mimi rafiki yangu na kupongeza kwa yale mmefanya Kenya. Hii ni mfano mzuri ambayo inafaa Afrika yote iige. Ili bara ya Afrika inaweza kuendelea mbele na kuboresha demokrasia katika continent ya Afrika. Kila mmoja anasema hii ni mzuri. Lakini mwingine nasema hii wengine hawaelewi. Wamepotea. Wanazoea tu ile njia ile nyingine. Kwa hiyo sasa pale tumeenda sasa wamepoteza mita. Ndio wanaruka ruka. Wanaruka ruka kama ile kangaroo. Lakini sisi tunajua tumetoka wapi? Tunaelekea wapi? Nataka kuuliza wananchi wa Nyamira, mnaunga mkono? Yeah. Unaunga mkono? Yeah. Ungekuwa unaunga mkono nione kwa mkono. Bas sisi ziara yetu na mbe nyinyi tunaenda Kana. Ile ziara ya Kana tunaipanda tunaenda. Sasa yale tunafanya ni kujenga madaraja. Ya sababu inaitwa building bridges. Najenga madaraja, ndio unaona mimi naenda kuona Nyayo, ile daraja jenga daraja. Kenda kuona Kibaki, jenga daraja. Unaona haya? Hii daraja ya kuvuka naye mto Jordan tuingie Kanani. Sawa sawa. Asante.